Narok anaitwa Ledama Ole Kina. Anachukua, anaweka, Nyatike untie untie adowacho ni gini maler Masai tuto ahero baba donge tuto tuto okay mimi nimekuja hapa niwahakikishia kwamba Wamasai wote wanasimama na baba tuto tuto sawa now nataka niwaambie kitu kimoja iko hii jamaa ya Ruto anaitwa Ruto ambaye ametangatanga kwa muda ya miaka ngapi 4 amekuwa akitumia pesa ya umma sasa juzi aliposikia president amesema sasa anaonesha Kenya njia anaanza kubabaika na kuanza kusema hai hii pesa itatoka wapi kwa sababu saizi ukiangalia yeye hata ukiangalia huko nyuma utaona vitu vingine vinatokea mbaya kabisa mimi nimekuja hapa kuhakikishia nyinyi kitu kimoja Sisi tunajua Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa president wa Kenya. Wa president wapi? Ndio ipasa hapa hivi kwenyu hii samaki yetu yone isikuwa inatoka hapa kwenda kuuzwa mbali inatengenezwa hapo na mna pesa mnapata pesa kwa hiyo blue economy. Si hata nyinyi mnataka hiyo? Iko chakula ya ng'ombe ambayo sisi wa Masai tunataka kununua. Hiyo chakula ya ng'ombe inatengenezwa na hii samaki. Badala ichukuliwe hapa yende uzo huko ngambo inauzwa hapa kila mtu anapata pesa. Ama namna gani? Hii blue economy ni kitu ya maana. Sasa ya mwisho kwa sababu tunakimbia mbele. Mimi nataka kuomba watu wote wa Nyanza. Chama ni ODM. Chama ni nini? Rudia bana. Chama ni nini? Rudia. Semeni tena. Bana rudia. Sisi Masai ngoja. Hapo rudia kuna wengine wanatembea hapa na chama kama ya paka. Hebu ngoja. Rudia. Rudia bana. Haya, hebu msikie kidogo. Kwa sababu ya Masai wote na ule mwenye ataenda kando na anajua yuko Masai hapa hivi. Woye, kama mishire ndaye kabisa. Si wako wengi hapa? Wote tumesema chama ni nini? ODM. Chama ni nini? ODM. Hiyo ndio tunataka kuongeza nguvu kabisa. Unaona kanini Kega amekuja hapa? Uko kwao yote chama ni nini? Jubilee kwao. Kwao ni Jubilee na hapa ni nini? ODM. Ndio tunaenda. Hii ndio tunaenda nini? Azimio. Azimio itakuwa na only one candidate. Kati kama ni senator, one candidate wa Azimio. Sawa sawa? Na munisikize vizuri. Hii si mchezo. Tunataka MCA wote wawe ODM. Tunataka women rep ODM. Senator ODM. Governor ODM. Hebu nioneshe kura ya baba yote. Hiyo yote iko sawa. Haya. Asante sana. Haya. Anayefuata sasa. Hello. Hello.